aka kamechapa ni wali ama nini nini binadamu tuoge you are free habari yako nzuri natokea wapi mlolongo mlolongo shida yako ni nini tangu niokoke nimepita nimeteseka sana uliokoka lini 2020 When waria? Okaokoka. Hey, wakasema utajua. Unakaa wapi? Mlolongo. Bwana yako ameokoka? Ameokoka. Yuko wapi? Oh. Laka. Oh. Amujakuja hapa siku ingine. Siku ya kwanza. Siku ya kwanza. Umeokoka. Yeah. Unampenda Yesu. Yeah, nimeokoka. Liwalo na liwe. Yeah. Yesu. Mm. Achiria e. Achiria e. Madabahu. Hata ukoka huyu. Hawezi. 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 Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi anko yake. Anko yake? Oh, anko. Awe ni mdogo. Ulikufa ama uko hai? Niko hai. Ulisemaje? Nimesema ataokoka. Hakuna kuokoka? Hawezi. Kwa familia hiyo? Kwa familia. Hakuna. Waita wote. Ni wangapi? Wako wengi sana. Wako wangapi? Wako wengi. Wangapi? Wako wengi. Kenya nzima. Familia yangu. Familia yote. Aya chukua mishigo yako. Mnaelekea kuzimu kwa jina la Yesu. Oh my God. Ramashakata. Oh yes, my Father, Redeemer. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Niweke uhuru. Niweke uhuru. Nitakutumikia. Nitakutumikia. Maisha yangu yote. Maisha yangu yote. Bariki nyumba yangu. Bariki nyumba yangu. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Lala. Sasa mama amesubuka. Wewe ndio uliniombea 2020. Kwa TV nilikuwa na bleed. Nilikuwa na bleed kama mwanamke. Eno kwa ile kipindi ambayo unasemanga shika maji. Shika maji kwa oh. Ukaniombea tu nikapona sijai kuanja tangu siku hiyo. Kubreed ni kumaanisha nini? Kubreed 2020. Kubreed ni nini? Nilikuwa na bleed kama mwanamke alafu kidney stone. Kwa ki? Kidney stone. Kidney stone? Yeah. But nilikuwa na bleed kama mwanamke kwa sehemu ya wanaume. Kwa mwanaume inatoka damu? Nilikuwa tu na bleed. Nikasema shika maji? Yeah. Ukashika? Nikashika tu maji. Nikapona hivyo. Sijai kuanja tangu siku hiyo. Sasa mko wapi? Mnakaa wapi? Shetani ametupeka sana juu tulikuwa tumejitenga na Kristo. Sasa kila mtu alikuwa ameenda side na mama. Tulijitanga na mama juu tu sisi ndio tumeokoka. Sasa mnakaa wapi? Saizi hatuna place tunakaa, tunaishi kwa sister. Kwa sister. Yeah. Yako. Yeah. Si ile nyumba ina room ngapi? 2 bedroom. Yeah, bedroom moja wapewe hawa. Huyu na bwana yake. Si ina chakula. I think ni kupe pocket money. Hii ni sawa. Hii chukua bili wewe, mama beba moja. Pocket money usisikie kufinyirika, enda mkae.